Majina ni Samira Oluwach and kwenye Uislamu kama kawaida changamoto huwa ziko like Wakristo wanakudiscourage wakisema dini ya Kiislamu si dini ya ukweli, dini ya mashabab tu, lakini sisi kwenye Uislamu changamoto tuko nazo ni hiyo na mavazi pia. So tungeomba kama tunaweza pata mavazi itakuwa sawa, ndio tuwe Waislamu kamili. Na Uislamu, dini ya Kiislamu ni dini ya amani, ya upendo, watu wanapendana, watu wanasaidiana, na dini nzuri tu and dini ya ukweli. So discouragements ziko, lakini kwa ajili ya Mungu na kwa neema zake tunaishi nazo na huwa zinaisha, and tuko na nia, na nia yetu ni kwa Waislamu mpaka siku ya kufa na kusoma pia tuwe dini kwa undani. Ni hayo tu. Shukrani, shukrani, mashallah.